Marekani imesema imefanya mashambulizi makali kwenye kisiwa cha Iran cha Karg kilichotumiwa na nchi hiyo kwa usafirishaji mafuta yake kimataifa. Duru kutoka Washington zimearifu kuwa jeshi la nchi hiyo limefanya mashambulizi 50, lakini maafisa wamesema hawajailenga miundombinu ya mafuta ya Iran. Marekani imesema imefanya mashambulizi makali kwenye kisiwa cha Iran cha Karg kilichotumiwa na nchi hiyo kwa usafirishaji wa mafuta yake ya kimataifa. Duru kutoka Washington zimearifu kuwa jeshi la nchi hiyo limefanya mashambulizi 50, lakini maafisa wamesema hawajailenga miundombinu ya mafuta ya Iran. Hayo yanajiri wakati Marekani imetishia kuishambulia vikali Iran jana Jumanne kwa kuilenga miundombinu yake ya usafirishaji wa nishati ikiwa haitokubali matakwa ya Washington. Iran nayo imeapa itajibu hujuma hizo kwa kuyashambulia maslahi ya Marekani kwenye kanda nzima ya Ghuba pamoja na Israel. Mtazamaji wa Baharia TV, napitia maoni ya wadau kupitia mitandao ya kijamii ambayo wameandika huku. Mmoja huyu anasema Mungu ataulinda utawala wa Iran na wananchi wake watakuwa wameonyesha uzalendo na umoja wa tofauti na mategemeo ya hao makafiri ya kutaka waandamane ili waweke utawala walioutaka wao, na imani hilo halitatimia. Mwingine anasema yule ambaye tuliaminishwa kuwa ndio mtenda haki duniani ila ndio kwanza anavunja sheria na kupewa airtime ya kutosha. Leo hii yale marengo makuu yaliyoipeleka Marekani na Israeli kwa sasa hayapo, iliyobakia kuharibu miundombinu ya raia. Mwingine anasema Marekani ndio chanzo kikuu cha mgogoro duniani, kwani migogoro ya Urusi na Ukraine pamoja na huu wa Afrika ya Kati lazima ahusike moja kwa moja. Sawa, amemtumu moja kwa moja. Mwingine anasema hayo ni mashambulizi ya hasira baada ya kukamatwa nyeti, mashambulizi yasiyo na maana. Asante sana kwa maoni yako mtazamaji. Mwingine anasema wakati mwingine utajiri, madaraka na ubinafsi ni dhambi pengine kubwa kuliko zote. Wanasayansi wapo angani mwezi, nchi inapigana vita na bado uchumi wa nchi husika upo imara, pengine vita ndo pesa. Sawa, asante sana. Mwingine huyu Peter Mwakaposi anasema saa 48 zimetamatika leo, kesho kuna uwezekano Irani ikawa imefutwa kwenye uso wa dunia. Na kamilisha na ujumbe kwake Peter Mwakaposi wa Mbeya, Tanzania. Mtazamaji wa Baharia TV, je, maoni yako ni yapi wewe kuhusiana na taarifa hii? Jina langu mimi ni Friday Mwangomare na hii ni Baharia TV. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.